indeed a brand that you know. The grits. Inaitwa the great. Ni the great ama the great? Great. Lakini kwetu ni the great. Ve inakuanga. Ndiyo hiyo. Ndiyo hiyo. Ukweli? Ve inamanishanga ndiyo hiyo. So it is 4-in-1. It is 4-in-1. Ikona blender. Yes. In the blender, okay? Ikona sieve. This one is like a juicer. Tutaona. Tutaiona venye ita juice. Ikona ka grinder. Na pia, ikona chopper. Na umejua hii chopper, it can mince. Ni mince pia. Tutaiona tu, wacha tuione. So, nataka tuanze na juicer. Juwezi wanauliza, ay, unasema ni juicer. Juicer inafanya kazi aje. But before we get that, yes. Bona hii. Yes. Bona great tech. Bona hii. Kwa nini? Kwa nini tunataka customer wetu wachangamke na hii 4-in-1? Sindio? Kitu ya kwanza ni waterproof. Do you know hii blender? Yeah. Unaweza ingiza kwa maji ikiwa inafanya kazi na isifanye. Iko tu sawa. Iko tu sawa. Yeah. Hii mo si unaoshanga kupanguza. Ukiogopa. Yeah. Si wacha tuone. Yani unaweza hata osha ukirani maji kwa mbona kule ukiipa kawimbo kako. Hey. Iko tu sawa. Inaitwa great stick. The great stick. That is one thing. Huh? Yes. Unajua ile kusuka imeuzwa na maji with the great? Sahau. You don't have to worry. Sindio. Sindio. Kitu ingine timo. Ate. Ati ukigomba nae mkua fifth floor. Unaweza yendea ground floor. Mbani kajuru waonyeshe? Sidiya. Ati ni unbreakable. Tunasema chagi yake ni unbreakable. Kwa bati. Kwa bati mana. Zishtuke na hii. Usiende kuja na majina. Kati ya. Ati wakani. So unaweza produce a fine juice with this juice, eh? Yes. Si wacha tuone. Sindio hiyo. Make sure umerock vizuri. Uzuri wa hii brand hii. Hiyo ndio uzuri. Imagine. Do you know bila kurock vizuri haiwezi. Haiwezi. Kabisa. Haiwezi fanya. So unasikianga customer amesema hapana. Kitu yenye mliniuzia haifai. Rock vizuri. Ni kulock tu. Rock vizuri. So hii ndio sieve yetu, hii ndio juice yetu. So tutaiweka pale ndani katikati. Yes. By the way kuna wale wanauliza na unaweka wapi? Matunda yenyewe. Waonyeshe Ken. So tutajuice our watermelon. Yes. Weka pale ndani na hii kabra hii yume itanipia stress. Hebu nipe kitu ya kuscoop tu ya kufanya chap chap. Mkono ni barawe. Zasif, na mkono. Raida ako in the building. Raida is in the building.
guy yake sio key, si ndio hiyo? Si ndio hiyo. So tunataka tuone inaweza produce fine juice. Ha? Yes. Si unaweka pale ndani, by the way kuna wengi sana wanasema nikitaka juice fine juice, ha? Ile fine. Utaweka pale, yes. Utaweka pale katikati. Hapo katikati. Eh? Alafu si ufunge. Ufunike. Si ufunike brenda yako. Wow. Kare kakufunika, wameosha, wakatupa. Leo tume make sure tumeleta na maji, juu kuna wale walikuwa nauliza. Sasa nini? Mukiosha nisaidie na kare kakifuniko. Wani na muoshi brenda zenu. So tume make sure tutapanguza kama rastei, mutaona maji mtu imeosho. Juu, lazima tufunike hapo juu. Wanauliza ama si ya kukunywa? Eh, ni ya kukunywa. Wana venye tuko wengi huku. Hii ita. Ndio hii pasta. Na unaenda ukiongea. Sasa tutakapo ita kwa. Tutakapo. Ile time tulikuwa tunafanya na I'm going to go to the house. Hii ni fine juice. Agaria. Hey, Timo. Wow. Ni hapa ama ni ya? Kuna kijana. Ya Raida. Ama ni ya? Kijana amekataa kwenda nyumbani. Na mika na gani. Nagasema. Nagasema. Delivery mob sana. Ni makosa. Ya? Unafina aje? Yeah. Aya, tuke kwa brele chap-chap. Sindio. Naambiwa time is what it does. Yes. Na nataka nionyeshe mpaka nini? Nyama. Ha? Unaweka pale ndani. Sasa easy, siza. Unachanganya sika kitu. Hey. Kama utaki yo fine, unataka ya kawaida. Na tungekuwa tumegrade kwanza. Lakini bado tutagrade tu na tuweke. Yeah, tutaweka. Tutaonyesha, tutatumia yenye tulikuwa nayo. And then we can grade. Hiyo ni jugu tulikuwa tumegrade, lakini tutagrade tu. Tutagrade jugu ziko. Hii, 10 minutes kwani uliweka gani? Okay. 10. Wow. Kwa sawa. Sindio hiyo hapo. Unika chap chap Timo. Hapa tunafanya sisi wote. Ndiyo hiyo. Kuzuruwa hii brenda ni very fast. Very fast. You get us. Angalia. Bring the grass. It is that quick. We are done with that. Ah, yako pia. Jengo kijana. Ema kijana. You see how fine that is? Aya, tutaifanya. Undo testa wetu wa leo. Hey, kimo tisaji. Tunaenda naro, hakuna sayo. Yes. Inaweza mint. Tunaweka ndio hiyo. Hiyo ni minta na ni chopa pia. Yes. Chap, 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 chap. Kuna mtu anaelekea kupata sapa hapa. Iko wapi? Ndiyo anaweka. Nasema kale kachopa. Kata chopa. Tumeona mikono Timo. Sijani. Ama tuitupe. Makosa. No, you tell me. It's one. A very big. Nataka tuone kama ita. Na ina chopa. Kasawa. Na unaona? How many minutes? One. Ati? Ndiyo hiyo minzi yetu kwa hiyo ndiyo nilikuwa nataka tuone vizuri. Yeah. Timo ndiyo hiyo sapa. Leta nikuonyeshe. Yes. I want them to see the mint. The minty mint. Yeah. Yeah. Hii hi ni nyama. Hii ni nyama tu ya Timo. Imagine. Yeah. Timo ya test. Agaria. Agaria. Yeah. Na si itu hata kitunguu. Usiende kusumbua mtu wa buchari. Agaria miss mint. Agaria miss mint. Weka kitunguu razima tu grind kitunguu. Sae itu. Ati nilikuwa wa kwanza hapo Timo. Wa kwanza hapa. Tuambiange pesa ni ngapi? Eh? Yeah. Tunauza na 5000 peke yake wewe. Yes. Una nini tu grow wewe? Ni kwenda very fast. Very fast. Fungua. Si ufungue, si ufungue, si ufungue, si ndio. Ndio yetu ni hiyo. Inaitwa 4 in 1.